ونستغفره ونتوب إليه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، أما بعد. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tunamtakia rehema kipenzi chetu na kipenzi cha waumini wote Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla tujalie mahala tulipokaa katika nyumba miongoni mwa nyumba zake utulivu na rehema kutoka kwake. Na kama alivyotukusanya katika nyumba yake hii, tunamuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla tukusanye pamoja na Bwana Mtume Muhammad katika pepo ya Firdausi kesho siku ya Kiyama. Leo tupo katika mji au kijiji cha Sebleni. Msikiti gani unaitwa? Masjid Nur. Masjid Haji. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ametuwafikia kwa mara ya kwanza, tumeingia katika msikiti huu, na Mwenyezi Mungu ayajalie yale yote ambayo tutanasihiana katika msikiti huu yawe ni nuru ambayo tunaweza kuangazia katika mahala palipokuwa na kiza. Lakini kabla sijaanza mazungumzo niliyopanga kuyazungumza katika msikiti huu leo, sote tulokaa tuseme alhamdulillah kwa neema ya Uislamu, kwa sababu Uislamu ni neema kubwa ambayo sisi sote tulokuwa hapa hatukuomba, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia tulipozaliwa tumejikuta sasa hivi ni Waislamu. Hii ni neema kubwa sisi kuwa katika dini ambayo Mwenyezi Mungu anatangaza, anasema inna dina inda Allahi al-Islam, kisha anatangaza tena anasema wa man yabtaghi ghayra al-Islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Kwa hiyo ni neema kubwa sisi kupatikana katika dini hiyo ambayo hatukumwomba Mungu tukamwambia ya Rabbi tunaleta application zetu kwamba sisi tufanye ni Waislamu. Hii ni neema ametuchagulia mwenyewe. Mada ambayo nitaizungumza tutaitaja punde tu baada ya kuzisoma hadithi hizi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndugu zangu Waislamu, tunaposikia hadithi za Mtume, kwa maana kwamba ni maneno aliyotamka Bwana Mtume Muhammad, kwa hiyo ni maneno matukufu, si maneno yaliyotamkwa na mtu hivi hivi. Watu huyapa uzito maneno kwa kuwa yamesemwa na fulani, wakayachukua yale maneno wakayaenzi, na system ya life yao yote ikawa inaongozwa na maneno yale, na mtu yule huwezi kumkompea au kumfananisha na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini maneno ya Mtume yakawa yanapozungumzwa katika masikio ya Waislamu hayapati nafasi ya heshima wala hayapati umuhimu wa kusikilizwa vizuri. Imam Malik ibn Anas
alikuwa akisomesha katika msikiti wa Bwana Mtume pale Madina. Siku ya kusomesha hadithi, kwa sababu alikuwa akisomesha kila masomo, kuna siku ya kusomesha lugha, kuna siku ya kusomesha historia, siku nyingine anasomesha fiqh na sheria. Siku nyingine watoto au wanafunzi watakuja wamwambie leo tunataka kusoma hadithi. Basi alikuwa akiambiwa tunataka kusoma hadithi, alikuwa akiwaambia intadhiru. Kama leo mnataka kusoma hadithi nisubirini kidogo. Wanasema wapokezi wa historia, fayadkhul wa yatatahhar wa yatatayyab ويتعمم يلبس على رأسه تاجا ويستاك ثم يخرج إليه ويأمر بالمنصة ويبخر المكان. ilikuwa wakati wa hadithi akiwaambia leo nakuja kukusemesheni hadithi za Bwana Mtume. Kwanza anaingia mahali anajisafisha vizuri, anachukua fahara vizuri, kisha anachukua manukato yale ghali kuliko yote, anajitia manukato yale na anachagua nguo ya kuvaa. Yahtaru min ajmali thiyabihi, ajmala ma yajiduhu min athiyabi fayalbasuhu, nguo nzuri kuliko zote. Anasema hii leo ndo mahala pake, anavaa. Kinywa nakitwahirisha kwa mswaki, kisha anavaa taji kama vile wafalme wanavyovaa katika kichwa chake, kisha anamrisha ile minasa mirfa, kisha anamrisha kwamba mahala ambapo atasomesha pote patiwe manukato na buhur, panatiwa udi, pananukia. Kisha anakuja sasa anawaambia wale wanaotaka kusikiliza hadithi za Bwana Mtume, la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi, msinyanyue sauti zenu juu ya sauti ya Bwana Mtume Muhammad. Haya maneno tutakayozungumza hapa ni maneno ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad. Unakuta utulivu katika kikao zinaposomeshwa hadithi za Bwana Mtume. Angalia heshima iliyokuwa ikipewa hadithi ya Mtume wakati huo. Na utizame ulimwengu wetu wa leo, tunasomeshana maelfu ya hadithi lakini bado hatujaipa hadithi ya Mtume heshima inayostahili. Kwa nini? Bwana Mtume anasema katika hadithi iliyopokewa na Abu Huraira, لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا. هموينجي peponi nyote mpaka muwe waumini wa kweli. ولا تؤمنوا حتى تحابوا. Na hamui waumini wa kweli mpaka mupendane, kuwe na kitu mapenzi kati yenu. Sikiliza hadithi hii ndugu yangu Muislamu, na uisikilize hadithi hii kwa masikio ya moyo kabla masikio ya kawaida. لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا. هموينجي peponi mpaka muamini. Kwa sababu imani ndio kitambulisho au passport ya mtu kuingia wapi? Peponi. ولا تؤمنوا حتى تحابوا. Na hamwezi kuipata hiyo imani mkaambiwa huyu ni mu'min hatta tahabu, mpaka mupendane. Wewe umpende jirani yako hapo. Mkipendana kikweli hasa mnaweza kupewa sifa ya imani. Hakuna pepo bila imani, hakuna imani bila nini? Kupendana. Awala adullukum, mtume sasa anatutafutia kitu ambacho kwamba kitatupelekea sisi katika kupendana. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahababtum, je sikuonyesheni kitu, sikujulisheni jambo ambalo jambo hili mtakapolifanya mtapendana, na mkishapendana mtakuwa waumini wa kweli, na mkishakuwa waumini wa kweli mnaingia peponi. Mtume alikuwa fasaha wa mafasaha, ndio maana anasema utitu jawami'ul kalim. Utitu jawami'ul kalim, nimepewa maneno machache lakini maana yake pana. Kitu kimoja tu kitakupeleka wewe kumpenda mwenzako, na kitu hicho hicho kitakupeleka wewe kuwa na imani ya kweli. Na ukishakuwa na imani ya kweli unakwenda wapi? Peponi. Na ukishaingia peponi umefaulu. Umefaulu.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. كلمة فقد فاز تطلق على من أدخل الجنة. Atakaye ingia peponi akaepushwa na moto, huyo amefanyaje? Amefaulu. Na kufaulu hapa sio kufaulu kama duniani tunavyofaulu katika mambo fulani fulani. Kushinda hapa sio sawa sawa na kushinda katika vitu fulani fulani tunavyovijua sisi katika ulimwengu. Faqad faz. Hiyo kuingia peponi. Sasa Mtume anatuonyesha njia nyepesi ya kwenda peponi na anatangaza mapema, anasema kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Masahaba na waumini wote tunaomfuata Mtume, Mtume anasema tutaingia peponi sote, hakuna atakayebaki. Lakini kuna adatul istithna, nyote mtaingia peponi isipokuwa yule atakayekataa mwenyewe akasema mimi sitaki kuingia peponi kwa mapenzi yake. Qalu ya rasulallahi wa man ya aba, wakamuuliza Mtume, kweli atakuwepo mtu, watu wanaambia ingieni peponi, wanaingia, yeye atakataa? Ya rasulallahi, ni nani huyo atakayekataa? قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. أتكين سكيلزا ميمي نكوني طي أمينجي فيبون أتكين يعصي ميمي هو يمسي ما قم بستاكي كشكتا مويني وي كشكتا كوين جوابي فيبون كويو أولا أدلكم سكو يلشيني جابو إذا فعلتموه متابولي جابو هيلو تحاببتم mtapendana. Waislamu tunataka jambo hilo, kwamba Mtume salam anataka kutuonyesha jambo kwamba tukilifanya tupendane, tuwe wapenzi, tunapendana. Afshu salama bainakum, peaneni salamu, enezeni salamu baina yenu. Mtu anasema ala, kitu kidogo tu, kumbe kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ndo utampenda mwenzako. Ukishampenda utaingia peponi kwa imani utakayoipata. Ina maana kitu kidogo tu bwana Mtume anatujulisha, mbona tunapeana kila siku na hatupendani? Basi kama kitu kidogo, hakuna mahali duniani kuna salamu nyingi kama Unguja, mbona hatupendani? Basi kwa nini hatupendani na chuki zinatawala katika maisha yetu, katika nyumba zetu, katika vikao vyetu? Na ukikutana na huyo anakupa salamu, assalamu alaikum. Ukiingia markiti unasikia salamu, ukiingia katika daladala unasikia salamu, ukishuka unasikia salamu, ukienda kondeni salamu, njiani salamu, misikitini usiulize salamu. Mbona salamu ni nyingi na chuki zimezidi, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni kujulisheni kitu, mkikifanya mtapendana. Afshu salama bainakum, enezeni salamu. Salamu tu ya Rasulallah, naam, salamu tu, kama itatolewa kama anavyotaka bwana Mtume, na tutafuata mafundisho ya bwana Mtume Muhammad, chuki hamna, mapenzi tawala, imani itapatikana, tutaingia peponi. Hivyo ndivyo ilivyo, ndugu zangu Islam. Assalam, kwanza angalia hii neno salamu, maana yake nini? Amani. Mwenzako anakuambia assalamu alaikum, maana yake amani iwe juu yako, peace be upon you. Wazungu wanasema amani iwe juu yako, maana yake ni dua. Kwanza nakuombea kuwe na amani juu yako, kulia kwako, kushoto kwako, kila mahala wewe unakwenda. Wassalamu yurafrifu min baini janabatik, amani na kutawala kila mahali. Na ni ulimwengu gani leo usiozungumzia amani? Ni watu gani leo wasioona umuhimu wa amani? Ni mtu yupi huyo asiyoithamini amani katika ulimwengu wa leo? Kwa hiyo neno assalamu, kwanza Mola wetu alotuumba jina lake salamu. Katika majina ya Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna lillahi 99 asman man ahsaha wa amila biha dakhala aljanna. Mwenyezi Mungu ana majina 99, katika riwaya kuna majina na 100 vile vile. Majina hayo mwenye kuyahifadhi na kuyatumia anaingia peponi. Miongoni mwa majina yake Mwenyezi Mungu, assalam, allahumma anta assalam,
ومنك السلام وإليك يعود السلام فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام منيزي مونغوني سلام نديني أمبايو كتتغولي وسيستمي ميشايتو هي نيتو الإسلام أمان بلو دينيتو يا أمان تنيتو ما تيروريست كوكسينجيزي واتو لكن إسلام دين السلام منيزي مونغو مولاويتو نسلام na vile vile Uislamu dini yetu salam na pepo Mwenyezi Mungu alotuandalia inaitwa daru assalam nyumba ya amani kila kitu chetu sisi ni amani sasa tutafute sisi tumekosea wapi tukiona hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam inatueleza hivi na sisi tukaitumia hadithi ile lakini tukaona hakuna mabadiliko tujue kwamba matatizo tunayo sisi matatizo hayapo katika hadithi ya bwana mtume ametuambia tukipeana salamu tutapendana lakini unampa mwenzako salamu lakini unamchukia mbona humpendi kwa hiyo matatizo yako katika dhamiri zetu alaibu fina ule mtizamo hali halisi kabisa tunayo sisi wenyewe mfano wake ni kama mfano wa mtu analetiwa baka tuzuhur asmini na maua ya kunukia anapewa namba ebu nuka ebu nusa tusikia lakini bahati mbaya ana mafua atasikia haruku pale sasa je matatizo ni asmini hazinukia au pua yake matatizo ni pua yake kwa hiyo hadithi za mtume hazina doa matatizo ni sisi hadithi za mtume ni asmini zinanukia lakini matatizo ni pua zetu zina nini mafua zimekuwa block ndio yule mshairi anasema qad tunkiru al-ainu dhaw ash-shamsi min ramadin wa yunkiru al-famu ta'ma al-ma'i min saqami mtu amepewa sharbati lakini ana malaria anasema ah chungu sinipe tena matatizo ni sharbati au matatizo yeye anaumwa matatizo ni yeye kwa hiyo akatafute dozi ya malaria kama cotrixin au malaria queen ale ili apoe aonje sharbati ilivyokuwa tamu wayunkiru alfamu ta'ma alma'i min saqami wama darra alwuruda wama 'alayha idha almazkumu lam yat'am shadaha matatizo tunayo wenyewe ndugu zangu waislamu hadithi za bwana mtume Qur'ani uislamu hauna matatizo yoyote kwa hiyo sisi tutafute matatizo yetu tuyatatue naam hatupendani kwa hiyo iko haja ya mtu kutafuta rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli kwa sababu urafiki bwana mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi inapokewa na Abu Huraira ameisimulia Abu Huraira na imepokewa na mashehe wawili Bukhari na Muslim. Bwana mtume anasema watu wawili wenye kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu watu wawili hawa siku ya kiyama watakuwa katika kivuli alichokiandaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ambayo kutakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho alichokiandaa Mwenyezi Mungu watu hao wako katika watu aina saba na si vibaya ukiwasikia watu wote aina saba pengine ujitafute katika hawa watu aina saba je na we umo kama humo ufanye bidii uwemo anasemaje sab'atun yudhilluhumullahu yawma alqiyamati yawma la dhilla illa dhillu watu aina saba atawafunika Mwenyezi Mungu siku ya kiyama siku ambayo kutakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho atakachokiandaa Mwenyezi Mungu siku ya kiyama siku ambayo jua litakuwa karibu na vichwa vya watu kwa kadri ya maili moja maili moja tu unajua ni maili ngapi kutoka hapa mpaka kwenye jua leo wanachuoni wa falak wanasema 92,873,000 mil yani maili milioni 92,870,000 maili meli nyingi sana kiasi kwamba kama mtu atasafiri atamaliza miaka ndipo alifikie jua lilipo 92 milioni
ثمنمية وثلاثة وسبعين ألف من ميليوني تسيني نميلي لكنان سبين تاتو ألف ميل وجفك للبجوة نالي نشوما كما تنفونا juzi tu ndani ya wiki iliyopita Pakistan, India joto limeshaua makumi, watu wanakufa kutokana na joto tu, limepanda mpaka linafika 48, hapa kwetu likizidi 35, kule linafika mpaka 40, pengine linafika 50, kule Oman linafika mpaka 52, watu wanaungua na joto lake wakati liko 92 milioni juu maili 92 milioni laki nane sabini na tatu alfu. Je, siku ya kiyama likiwa kiwango chake cha meli moja juu ya vichwa vya watu, watu wataungua kivipi? Fa idha jaati saha yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. وحفظك يا mtu akimbia mamake, mtu atamkimbia babake, mtu atamkimbia mzazi wake, watu watakimbiana, watoto watakimbiwa na wazazi wao. Sibia ya ayuha an-nas ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma ardat تضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Anasema siku hiyo utaona watu wamelewa, wanakwenda kama wamekunywa ulevi, hakuna gongo, hakuna konyagi, hakuna taska, hakuna chochote kilichowalevya. Adhabu Allah shadid, ni adhabu ya Mwenyezi Mungu ilikuwa kali siku hiyo, ndio itawafanya viumbe waonekane kama walevi, wamelewa. Mtoto ambaye yuko katika tumbo hajamaliza miezi miwili mitatu, ni mimba bado, itatoka kwa kishindo cha siku ya kiyama. Alqari'atu malqari'a wama adraka malqari'a yawma yakunu an-nasu kalfarashil mabithut وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. وستكون كما فانزي ولتواني وكتك هيوة أو غمبي أو صوفي لتولي وكوكو زاكي hali itakuwa hiyo. Wayasalunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta. Wanakuuliza kuhusu majabali, faqul yansifuha rabbi nasfa, Mwenyezi Mungu atayachana chana majabali hayo. Yansifuha rabbi nasfa ayadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Hiyo ndo hali itakayokuwa siku ya kiyama. Lakini kuna watu wao watakuwa hawaoni joto kama hili wala dhiki kama hizi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawaita katika kivuli. Na watu wengi wanakosea katika kuitafsiri hadithi hii, wanatafsiri kwamba eti kivuli hicho itakuwa ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hiyo sio hivyo, sio kwamba ndo kivuli, kama vile kivuli chako unapopigwa na jua eti ndo kivuli cha Mwenyezi Mungu kitawafunika watu siku ya kiyama, kana kwamba jua liko juu yake Mwenyezi Mungu linampiga, kwa hiyo kivuli kinatokea abadan.
haina maana hiyo ukisikia sab'atun yudhilluhumullahu yawm alqiyama, watu aina saba watafunikwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya kiyama. Sio kivuli chake yeye mwenyewe, bali ni kivuli ambacho hakuna mtu atakaye kitenga au kukiunda au kukiumba kivuli hicho akakia, kwa sababu kutakuwa hakuna mti, hakuna jengo, hakuna kitu chochote ambacho kitaleta kivuli pale, isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe ataumba kivuli kitakachowahifadhi watu kutokana na joto kali la joto siku ya kiyama. Kwa hiyo sio kivuli kwamba ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu, kuna kitu ambacho kitakuwa kitu hicho kitasababisha kivuli kwa watu hawa wanaotajwa hapa, watu aina saba. Je, na wewe umo? Jitizame pale ndani. Imamu na adilu, mtu wa kwanza ni imamu muadilifu. Na tukisema imamu muadilifu kwa maana ya kwamba kiongozi muadilifu, na kiongozi ni mtu yoyote ambaye anawaongoza watu, haina maana mfalme tu au sultani tu au raisi tu au waziri tu au la, mtu yoyote ambaye ni kiongozi wa watu, hapo anaingia katika hiyo hadithi. Akifanya uadilifu tu katika uongozi wake, anakuwa katika kivuli cha alichokiweka Mwenyezi Mungu siku ya kiyama. Lakini je, uadilifu? Imamu na adilu wa shabun nasha fi ibadati Allah, na kijana mdogo ambaye amekulia katika kumwabudu Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Vijana wengi wanakulia katika madisko, wengine wanakulia katika nyunga hizo, wanabuia, wanavuta madrugs, makokaini, wanaingia katika ufuska. Vilabu vya starehe ndo nyumba zao za pili. Malezi yao wameyatalaka kutoka kwa shaitani rajim. Ina maana wao kila kukicha wanatafuta njia nyingine na mbinu mpya na madhambi mapya ambayo hawajayafanya kwa siku iliyopita. Lakini kwa vijana ambao wamekulia katika ibada, ma adhana almuadhdhin illa wa huwa dakhil almasjid, akawa anamtii Mwenyezi Mungu, anaonekana mwanzo kabisa wa maisha yake na kuwa active katika mambo ya ibada, huyu Mwenyezi Mungu kamuandalia kivuli siku ya kiyama. Shabun nashaa fi ibadati Allahi wahda wa rajulun qalbuhu muallaqun fi almasajid, mtu wa tatu ni mtu ambaye moyo wake umetundikwa ndani ya msikiti, ana mapenzi makubwa na msikiti, hana raha isipokuwa awe ndani ya msikiti. Wa rajulani tahabba fillah, mtu wa nne ni mtu alompenda mwenzake. Watu wawili wamependana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wamesikia hadithi ya Mtume, hamuamini mpaka mpendane, na mtupendana mpaka muwe na imani, hamuingii peponi. Wamesikia hadithi hii wakaichukua wakaitumia. Kwa hiyo watu wawili hawa wamependana fillah, lakini kwa ajili ya Allah. Ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, wamekusanyika katika mapenzi ya Mungu na wametafarika katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu, watakuwa katika kivuli alichokiweka Mwenyezi Mungu siku ya kiyama. Wa rajulun, mtu wa tano ni yule mtu ambaye da'athu mra'atu, ameitwa na mwanamke dhatu mansibin wa jamali, mwanamke mwenye cheo, mwenye uzuri, mwenye mali, amwambie njoo tufanye machafu. Faqala, mtu yule aloitwa akasema, inni akhafu Allah, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ni ngumu sana hasa vijana wadogo kuanzia miaka 18 kwenda juu, wazee wanaweza kusema hivyo. Mzee anaweza kuitwa akasema, mimi yangu yameshaniishia, akasema mie sina haja, mie namuogopa Mwenyezi Mungu, na asiseme yangu yameshaniishia kwa sababu ndo sina meno ya kutafuna nyama, aseme mie namuogopa Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Lakini vijana ni ngumu sana kusema inni akhafu Allah, atasema hii ni golden chance, inaweza kukupatilizwa, opportunity never come twice, na fursa haiji mara mbili, bahati hii ni bahati yangu hii, leo bahati imeniangukia, atatangaza kule maskani, jana bwana bahati imeniangukia. Hey, mwenzee tulikuangukia nini bahati? Umebashiriwa pepo na bwana Mtume? Hapana, kaja bwana mwanamke fulani mchuma, anasema mchuma fulani umekuja umeniambia njoo leo lala kwangu mpaka kuche mpaka majogoo, bahati imeniangukia. Tusema bahati imekuangukia, kumbe laana imekuangukia. Lakini unaposema inni akhafu Allah,
Mwenyezi Mungu amekuandalia kivuli siku ya kiyama. Warajulun, mtu wa sita, tasaddaqa biyamini, ni mtu aliyetoa sadaka kwa mkono wake wa kulia. Fa akhfaha, akaificha, akaitoa kwa siri sadaka ile, hata la ta'lama shimaluhu, mpaka mkono huu wa kushoto ukawa haujui ma anfaqat yaminu, kilichotolewa na mkono wa kulia. Warajulun, na mtu wa saba ni mtu dhakara Allah khalian, amemtaja Mwenyezi Mungu peke yake. Fasafat aynahu min ad-dam, mpaka machozi yakabubujika kutoka katika macho yake. Huyo yuko katika kivuli siku ya kiyama, hawa watu saba. Lakini sisi tunawataka hawa watu wawili, warajulani, na watu wawili, tahabba fillah, wamependana kwa ajili ya Allah, ijtamaa alayhi waftaraqa alayhi, wamekusanyikana katika kumpenda Mwenyezi Mungu na wakapendana wao na wamefarikiana hivyo. Hii ni challenge kwetu sisi Waislamu. Sasa tuulizane sisi kwa sisi, tunapendana? Mtume anasema la yu'minu ahadukum, hawi muislamu wa kweli mmoja wenu mpaka afanye nini? Hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, mpaka ampendelee ndugu yake lile analolipendelea nafsi yake. Sasa jiulize wewe, unapenda kitu fulani, je, unapenda na mwenzako akipate? Bali wallahi, baina sisi waislamu tunaosema ni waislamu, inawezekana kabisa umemwona mwenzako, jirani yako, amepata jambo fulani, basi usiku ule hupati usingizi. Kwa nini fulani kapata kitu fulani? Kwa nini nyumba yake katoa makuti kati ya bati? Imekuwaje? Kwa nini leo binti yake kaja kuposa, wangu hawaposi, na kwenda mbio mpaka harusi iharibike? Ndio Uislamu ulobakia, pamoja na salamu nyingi tunazopeana, pamoja na mandhari ya Kiislamu tulokuwa nayo. Sababu ukiingia katika nchi yetu ya Unguja utakaribishwa na misikiti mingi sana. Naam, misikiti mingi sana Unguja, katika nchi tulikuwa na misikiti mingi Unguja, alhamdulillah. Utakaribishwa na madhhar ya Kiislamu tu. Ukiingia msikitini siku ya Ijumaa utaona watu wako karibu na chooni, kwa sababu msikiti hautoshi, watu wamejaa. Na ukitoka ukiona wanawake, utaona wanawake walivyovaa, wengine burqu, wengine niqab, wengine jilbab, alhasil maguo aina aina yaloamrishwa katika dini. Lakini ukisikiliza zile chuki zilizokuwepo kati ya hawa watu, huwezi kuamini kama ndio ile ile nchi. Kuna misikiti mingi, watu wanagombania kusali chooni, na nguo wanawake wanavaa Kiislamu. Inakuwaje haya mambo? Lakini mbona bado tunakuwa pale pale? Pua zetu ndio zina matatizo, lakini asmini zinanukia. Kwa hiyo tutafute dozi ya kumaliza malaria na zukam, ili tupate kusikia harufu njema ambayo imetangazwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tufike kule kilele cha wenzetu Waislamu waliokuwa pamoja na Bwana Mtume. Siku moja bwana mmoja akaletiwa zawadi, ra'san min al-ghanam, kichwa cha mbuzi. Bwana amekuletea supu hii. Akatizama kile kichwa kilivyokuwa kimenona na supu ya mbuzi nzuri, akasema basi mchukue mbuzi huyu mpelekee jirani yangu, la'allahu fi amasi alhajati minni, pengine ndugu yangu jana kalala njaa, ana haja kuliko mie. Kichwa kile nakipeleka kwa mwenzake. Anaona jirani kichwa kinaletwa cha mbuzi, supu ile katunukiwa yeye, akiletiwa na kibizama, anasema alhamdulillah, nani kaletea? Fulani kakuletea, kakutunukia. Na yeye anakitizama, anasema kilionona hiki kitakuwa kinamfaa mwenzangu. Ulikuwa hivyo, anajipendelea yeye? La, anampendelea mwenzake kile anachokifanya yeye anakitaka, sio kwamba hakitaki. Mimi kutoka lini nakula mbuzi? Mimi kila mbuzi na vumba mashavu, mpelekeni fulani. Kwa kuwa na vimba mashavu nakula mbuzi, mpelekeni fulani. Anakipenda yeye. Tizama, siku moja Ali ibn Abi Talib alishtakiwa na Omar ibn al-Khattab kwa Mtume. Bwana Mtume anamwona Ali na Omar wanajibizana, vipi? Omar kaja kwa Mtume akamshtaki, akamwambia ya Rasulullah, innahu la yabda'uni bisalam, kila siku hanianzi kunipa yeye salamu, innama alladhi abda'uhu ana, mie kila siku ndo namwanza yeye kumpa salamu, wakati yeye mdogo wangu.
angalau angekuwa ananianza kila siku salamu, lakini tukionana tu yeye anajichelewesha makusudi mpaka mimi nitoe mimi salamu. Sasa ananiudhi. Bwana Mtume angauliza Ali, limadha la tabdauhu bisalam, mbona umwanzi kumpa Umar salamu, mbona kila siku anakuanza wewe? Ali akasema, ya Rasulullah, liannani sami'tuka taqul, kwa sababu nimekusikia unasema, man badaa akhahu bisalam, yeyote atakayemwanza kumpa ndugu yake salamu, banallahu lahu baitan fil janna, yule mwanzaji anajengewa nyumba peponi. Kwa hiyo aradtu an yabdaani Umar, nimetaka Umar aanze yeye kunipa salamu, fayakhudhu dhalika alqasra fil janna, achukue yeye nyumba peponi mwanzo. Haya, angalia alivyompenda yeye Umar. Alikuwa anafikiria kumbe anachukiwa, kumbe anapendwa. Sasa hii ndio material ya Waislamu waliopita. Je, walikuwa wanapendana au hawapendani? Sasa tuchukue picha hii na picha zetu sisi, tuunganishe tuone, nahnu fi jihatin walislamu fi jihatin ukhra, si tuko huku na Uislamu uko mahala pengine. Very much unfortunate, ya bahati mbaya sana. Kwa nini Uislamu huu ulikuwa hivi na huu uko hivi leo? Na Mwenyezi Mungu anasema Uislamu wenu ndio unaosababisha kukupeni njia, na makafiri hawatopata njia ya kukuteseni nyie maadamu ni Waislamu wa kweli. Na hawakuteswa Waislamu, vita vyote walivyopigana Waislamu walishinda. Mbona leo wanatutesa makafiri, na kila tunavyofanya tunazidiwa nguvu na wao? Na Mwenyezi Mungu sio walain yaj'ala Allah, hatojalia kabisa Mwenyezi Mungu kwa hawa makafiri ala almu'minina, juu ya hawa waumini ambao ni waumini wa kweli, thabila kuwajalia njia ya kuwafanya wanavyotaka, Mungu atakuwa pamoja nao kwa sababu ya imani zao. Lakini imani zimetoweka, mapenzi hamna. Nini Ali anasema, naam ya Rasulullah, nilikusikia unasema mtu akimwanza ndugu yake kwa salamu anajengewa nyumba peponi, nataka yeye anianze apate yeye nyumba mwanzo peponi. Sasa vipi Omar? Asema, basi ya Rasulullah, inatosha. Kwa hiyo kila siku wewe mwanze ndugu yako kwa salamu. Mapenzi ya hali ya juu. Yeye ndipo tulivyo sisi, kichwa kile kinapelekwa nyumba ya pili. Mwenye nyumba ya pili akasema, idhabu biha ila fulani, chukweni mpelekeni fulani, laallahu fi amasi lhajati minni ilaiha, pengine yeye anakihitajia zaidi kuliko mimi, mpelekeni fulani. Anapelekewa nyumba ya tatu. Kichwa kile kilikwenda mpaka nyumba ya saba, katika nyumba za masahaba. Katika nyumba ya saba kilipofika, mwenye nyumba ile ya saba akakichukua akasema, mpelekeni mwenye nyumba ile. Ina maana ile nyumba ya mwanzo kilichokuwa kimeletwa ilikuwa kumbe riziki yake ile. Na riziki yako haili mtu bwana. Hasan al-Basri siku moja aliulizwa, umepataje utulivu wa maisha? Akasema, nimeupata katika mambo manne. Alimtu anna rizqi la yaakhudhuhu ghairi fatma'anna qalbi, nimejua kwamba riziki yangu haili mtu yoyote, ndio maana moyo wangu umetulia. Wewe nenda mbio, lakini yangu huili, nitakula mwenyewe, nimetulia mimi. Yule ambaye anababaika ni kwa sababu tu anajua, ah, mimi nisipomdhulumu huyu riziki sitopata, lazima nimdhulumu huyu ndio nipate kingi. Mara anadhulumika mwenyewe, anaharibikiwa. Wa alimtu anna Allaha muttali'un alayya, na najua kwamba Mungu ananitizama, basi nikaogopa asije akaniona katika maasi. Wa alimtu anna amali, na najua kwamba kazi zangu, vitendo vyangu, la yakumu bihi ghairi, hakuna mtu mwingine atakayevifanya, faqumtu bihi, nimejishughulisha navyo mwenyewe. Na kitu cha nne, alimtu bi anna almauta yantadhiruni, nimejua kwamba mauti yako mbele yangu, fa'adadtu zada liliqa'illah, ndio maana najiandaa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kichwa kikarudi kwa yule mtu wa kwanza, ikawa riziki yake akachukua akatumia. Sisi tunaweza leo, umeletewa angalau kitu ukasema, ah, hii nina hamu nayo sana tende hii, lakini mpe ndugu yangu pale, pengine yeye ana hamu zaidi nayo kuliko mimi, kwa yale mapenzi. Watu wameanguka katika vita na kiu zimewabana. Mwanamke anakuja na dola maji, anataka kuwanywesha. Mwenye kunywesha anasikia sauti kwa mwingine, aksha, jamani, kiu. Mdomo haujayagusa wala ulimi yale maji, ameekewa tu katika kinywa chake, anasema mpelekee huyo, anaitisha kiu, asije akafa huyo. Mwanamke anaondoka, anakwenda kwa yule wa pili.
Akifika anaekewa mtungi wa maji, mwengine anasikilisha afshan, naye anasema mpelekee ndugu yangu huyo. Pengine yeye imefika katika hali mbaya kiu yake kuliko yangu, mimi naweza kusubiri labda. Anaondoka mwanamke anakwenda kule, akifika kwa mtu wa tatu namuona kishakata roho, kishakufa. Akaona hii ni haki ya mtu wa pili aloitisha maji, akifika naye kishakufa. Akaona hii ni yule mtu wa mwanzo haki yake, akifika naye kishakufa. Hakuna aloyaonja yale maji. Wanapendana na kupendeleana. Hiyo ndio Uislamu wetu tulokuwa nao hapa Unguja huu jama. Wa kupendeleana au tunapendeleana mabaya? Mwachie tu hicho kijumba juzi juzi kilikuwa na makuti, anaona sasa hivi katia bati, kitakuja kusombwa na mafuriko hiki. Unamwombea. Eti binti yake naye kapata mume. Changu doa tu yule, hamjui tu. Mara nakwenda chini kwa chini, bwana hujapata mke. Tena tunakupa pole sana. Yule familia nzima ile sio watu wale. Unatia maneno Waislamu wanaishi hivyo. Watu wanakaa wakisengenyana tu kazi yao. Unamwona fulani? Usimwone kanzu tu yule, kofia refu tu yule, yule malouni kweli kweli, yule kaza kusengenyana tu. Na Mwenyezi Mungu anasema, "Wailul likulli humazatil lumaza alladhi jamaa malan wa addada." Kisha anasema tena Mwenyezi Mungu, "Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann." إن بعض الظن اسم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. لكل نعمة يندقياك أكي وميت كم سنجينيا لسا سيسي تنا سنجينيا بولا بولا دو تنا سمليانا مامبو يا أيبو أيبو تنا تكانانا ما بينزي هايابو وإسلام هاوبو ومبكيا وإسلام كتكما فازينا مدينة na basi certificate zetu. Basi mapenzi ya kweli. Sasa mtafute rafiki wa kweli. Na urafiki wa leo, ndugu yangu Muislamu, ni urafiki wa unafiki, isipokuwa wale wachache. Utamwona mtu sahibi yako, rafiki yako, hapa hapa katika uso. Kwa nini hatuigi urafiki wa Bwana Mtume Muhammad pamoja na Abu Bakr Siddiq? Urafiki huu ni urafiki wa kupigiwa mfano mpaka Mwenyezi Mungu kaukubali. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idha harajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Sahibi anamwambia rafiki yake. Urafiki wa Mtume na Abu Bakri ulikuwa ule urafiki wanaosema wazungu, a friend in need is a friend indeed. Rafiki wakati wa shida, anayekushughulikia na kuangalia matatizo yako na kukupokea wakati wa dhiki, huyo ndio rafiki wa kweli. Lakini marafiki wa leo ni marafiki wakati wa furaha tu. Anasema idha qalla mali laysa man yusahibuni, pesa zangu zikiwa kidogo sina mwenye kunifuata. Wa fi kathratil mali kullu an-nas khillani, na wakati pesa zikijaa kila mmoja ni rafiki yangu. Kam min sadiqin kam min aduwin liajli almali sadaqani, ni maadui wangapi kwa sababu ya pesa wamekuwa marafiki zangu. Wa kam min sadiqin lifaqdi almali aadani, na ni marafiki wangapi kwa sababu sina kitu wamenipiga vita. Urafiki wa leo ni urafiki wa kimitego mitego, ni urafiki sio wa Kiislamu, na wala mapenzi haya sababishwi na Uislamu, unasababishwa na baadhi ya manfa. Anaona hapa nitapata kitu kidogo, nitawini baadhi ya mambo. Urafiki unatakikana upi? Inna akhaka alhaqa man kana ma'ak wa man yadhurru nafsahu liyanfa'ak wa man idha raibu zamani fadda'ak shattata fika shamlahu liyajma'ak. Rafiki wa kweli ni yule ambaye yuko tayari kuharibikiwa yeye, lakini wewe akakuunga. Kwake kunavunjika, kwako anakuunga. Na nani atakayeweza sacrifice, tadhiya? Nani anayeweza hayo? Nani anayeweza kuharibikiwa yeye lakini mwenzake asiharibikiwe? Ndivyo walivyokuwa wakifanya masahaba. Mwangalie Zaid ibn Haritha, mtume anapigwa mawe. Zaid ibn Haritha anakinga jiwe kwa mwili wake lisimpate nani? Mtume. Anaumia yeye, akiasiumie nani? Bwana Mtume Muhammad. Ni mafundisho ya mapenzi ya kumpenda mtu kwa ajili ya Mungu tunavyofundishwa sisi. Lakini leo yafanye,
kama utotukanwa mji mzima. Unakutukana tena matusi makubwa makubwa. Wewe pumbavu nini? Unajidhuru mwenyewe kwa sababu yake mtu fulani. Usije tena kukana sisi. Una maana pita mbili. Kwa nini? Kwa sababu umeonesha moyo wa huruma kiasi kwamba huruma yako imechupa mipaka, watu wanakuona upa. Tena ukiyazungumzia haya wanakuambia bwana, Uislamu huo haupo huo. Huo Uislamu ushaondoka na kina Abu Huraira, huyo utangazi hapa haupo. Huu sio Uislamu tulokuwa, Uislamu wengine kabisa huu. Angalia mshairi mmoja anazungumzia hali halisi aliyokuwa nayo huko. Alikuwa na sahibu yake lakini mtu mbaya. Kumbe ni mnafiki. Sahibu hapa usoni tu. Na hawa wapo. Basi akatunga kasida kuzungumzia ile hali halisi aloishi na sahibu yake yule anazimaji. تغيرت المودة والإخاء وقل الصدق وانقطع الرجاء وأسلمني الزمان إلى صديق كثير الغدر ليس له رعاء. أنا سمعي تغيرت المودة والإخاء يا مبادليك اليوم بنزنا ودوبو. Tagayarat almawaddatu walikhao. Yamebadilika leo, mapenzi sio mapenzi tena, na udugu sio udugu ule uliokuwepo wakati wa Mustafa. Waqalla sidqu, na ukweli umekuwa haba. Ukweli umekuwa haupo tena, ule ukweli kupendana kile kikweli hasa hauko. Wanqata arrajao, na matumaini yote yamekatika. Wa aslamani zamanu, na wakati umenichukua kwa mikono yake umenipeleka. Ila sadiqin, kunipeleka kwa rafiki. Laisa lahu ri'au, rafiki ambaye hana kabisa ukweli, hana insafu, ni rafiki mnafiki, hana utu, hana karama. Ndio anazungumzia katika beti zake hizi, anasifu marafiki walivyokuwa wabaya. Ghayyarat almawaddatu walikha'u وقل الصدق وانقطع الرجاء وأسلمني الزمان إلى صديق كثير الغدر ليس له رعاء ورباخ وفيت له بحق ولكن لا يدوم له وفاء أخلاء إذا استوفيت عنهم وأعداء إذا نزل البلاء يديمون المحبة ما رأوني ويبقى الود ما بقي اللقاء. أنا زي ما قال يا ورب أخ وفيت له بحق يبندوغيانغ رفتيانغ ميميني متكليزا حكي صوت كم فنيا ما بينزيانغ يوتكواك وفيت له بحق ولكن لكني لا يدوم له وفاء وكيي أن نردسي أبايا تو هكونا وفاء هكونا التكليزاجي وكوني ليفا باقي يلي أمبا يكون بنا مفانيا كتك ودوغ ويتو نورافيكي ويتو أخلاء نما رفيكي ميمي نايي إذا استوفيت عنه نابو مفانيا ميمي يلي ياكي أنا يهتاجي أو أكي وانا متاتيزو يي أراكو رفيكي يي يكو أبي بوانا صاحبي يانغو nini ana matatizo yeye, ana shida yeye. Akhilaun idha tawfaitu anhu wa adaun, lakini ni maadui mimi na yeye. Idha nazala albalao, kukitokea matatizo, akisikia fulani bwana ndugu yako amepata matatizo, shauri yake. Unamjua fulani wala simjui? Humjui? Yes, si, kila siku tunakuona mko pamoja, si sahibi yako yule? Kwa kuwa yapo matatizo sasa yametokea. A'da'un idha nazala albala'u, tena nini? Yudimuna almahabbata ma ra'awuni, wanadumisha mapenzi wanaponiona. Huyo anakuja, huyu kipenzi chetu bwana, huyu kama si huyu. Bwana sisi sijui ingekuwaje fulani, huyu ndo kiboko yetu huyu. Bashasha ile wanakuonyesha, lakini mbele ya macho, kwa kuwa wanakuona
na yeye kaona watu pale, ah fulani bwana, wewe bwana hatuwezi kukukosa wewe. Ndio mmoja katika washairi anasema, idha laqiyaka laqiyaka biwajhi Abi Bakri, akikutana nawe uso wake ni kama wa Abu Bakri, wa qalbi Abi Lahab, lakini moyo wake ukiutizama kama unapata fursa kama moyo wa Abu Jahli. Uso mwingine, moyo mwingine. Malakun karimun fi madhari, kama malaika ukimtizama. Shaitanun rajimun fi makhbari, lakini ndani ya moyo ni kama shetani ibilisi. Hawa ndo watu tulikuwa nao. Sasa idha raauka hasaduka, wakikuona wanakuhusudu. Wa idha tawaraita anhu muhtabuka, ukiwa pa mgongo anakusengenya, lakini siku wanakupenda kwa mbele ya watu. Ah, huyu fulani, huyu kipenzi chetu, unamwona huyu, huyu ndo kipenzi chetu, huyu fulani bwana, huyu ah, huyu mashaallah. Yudimuna almahabbata ma raauni, wanadumisha mapenzi wakati wanaponiona. Wayabqa alwuddu ma baqiya alliqa'u, na mapenzi yanabakia pale ambapo tunaonana mimi na yeye tu. Sasa tafuta rafiki wa kweli, ndugu yangu, kakipate kivuli. Rafiki huyu mnafiki achana naye, na mapenzi haya ya kupendana kinafiki lazima uyagundue. Innal munafiqina fi ddarki alasfali minan nar, hawa watakuwa katika chini ya walio chini kule motoni. Na Mwenyezi Mungu kawapa sifa mbaya, kwa sababu dhul wajhaini, wana sura mbili na nyuso mbili. Nyuso moja wameificha, moja anakuonyesha wewe. Dhul wajhaini, Mtume anasema ashaddu nnasi adna nnasi manzilatan yawm alqiyama, dhul wajhaini yurauna nnas wala yadhkuruna Allaha illa qalila mudhabidhabina baina dhalika la ila haula wala ila haula. Tafuta mtu mwingine upendane naye, ukiona huyu hakufai, ili ukapate kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu siku ya kiyama. Huko siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah. Basi angalia sasa Imam Shafi anasemaje, msikilize Imam Shafi, Imamul Jalil. Idha almar'u la yalqaka illa takallufan fada'ahu wala tukthir alayhi ta'assufa, ففي الناس إبدال وفي الترك راحة وفي القلب صبر للحبيب وإن جفا، لا كل من تهواه يهواك قلبه ولا كل من قد صافيته لك قد صفى، إذا لم يكن صف الوداد طبيعة فلا خير في الحب يذيع التكلف ولا خير في خل يخون خليله ويلقاه من بعد المودة بالجفا، سلام على الدنيا سلام على الدنيا إذا لم يكن بها صفي صديق وفي يصدق الوعد منصفا. Mapenzi hayo na udugu wa kweli ambao tumeamrishwa tupendane nao. Imam Shafi huyu anasema siku moja alikuwa mgonjwa, saidi yake, rafiki yake akapata habari Imam Shafi anaumwa, kwa yale mapenzi wanayopendana, akaenda akamzuru rafiki yake na saidi yake. Sikiliza anavyozungumza, anasema maritu, nilikuwa mgonjwa mimi, ata alhabibu ya ujudi, amekuja kipenzi changu, rafiki yangu, kuja kunizuru kwa sababu ya maradhi yangu. Kwanza anasema ni sahibi yangu, yeye amekuwa mgonjwa, yeye nimeenda kumzuru. Maridha alhabibu fazurtuhu, amekuwa mgonjwa sahibi yangu, nikamzuru. Kisha nini nilipomzuru? Asema famaridtu min hadhari alaihi, nikapata mimi maradhi, mimi nilokwenda kumzuru, mimi mzima, nilipomwona yule mgonjwa, basi nilikuwa mgonjwa mimi. Angalia mapenzi hayo. Anasema maridha alhabibu fazurtuhu famaridtu min hadhari alaihi, maradhi nikayapata mimi kwa ile kutahadhari na kusikitika na kumhurumia. Ndio umekuwa mgonjwa sahibi yangu, basi maradhi nikawa nayo mimi. Wa ata alhabibu yauduni, sasa wakati huo mimi nikapata maradhi na mimi nikaanguka kitandani, kaja yeye kunizuru. Asema wa ata alhabibu yauduni, akaja rafiki yangu kuja kunitembelea na kunikagua, basi fashufitu min nadhari ilaihi, mimi nikapoa kwa kule kumtizama usoni kwake. Nilipokwenda alipokuwa yeye mgonjwa, niliumwa mimi. Nilipoumwa mimi, kaja yeye kunikagua, nikapoa kwa ile sura yake kumtizama tu. Kaja rafiki yangu, kipenzi changu, nimepoa. Haya mapenzi ni mapenzi ya kweli, ndugu zangu, ambayo hayana unafiki ndani yake.
Tunarudi pale pale, matatizo yako wapi? Mbona salamu ziko nyingi katika nchi yetu na mbona kero na chuki ziko nyingi vile vile? Ni wakati wa kubadilisha system ya life yetu, tuzifuate hadithi za Bwana Mtume kikweli, na tutangaze Uislamu wetu kikweli, na tutangaze hali halisi ya kumfuata Mtume kikweli. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Wakati ni mdogo sana kuishi. Mtume anasemaje? Amaru ummati, umma wangu utaishi umri ma baina 60 wa 70. Umri wao umma wangu ni baina ya miaka 60 tu na 70. Ni mchache, ni wachache watakaovuka zaidi ya umri huo. Kwa maana sisi umri wetu Mtume kishaupanga kwamba tutaishi kati ya umri wa miaka 60 mpaka 70. Sasa mwenzangu hapo ulipo, angalia una umri wa miaka mingapi. Ikiwa una umri wa miaka 50, ujue bado 10. Ukiwa una umri wa miaka 55, bado 5. 59, bado 1. Msije mkafikiria na apiza, ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na haina maana kwamba ndo ufi mpaka ufike umri huo kweli. Unaweza kufa hujafika hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaeka ile maximum ya haya mambo na aghlabia. Na yeye mwenyewe Mtume kafa na umri wa miaka 73, na sahaba wake Abu Bakri vile vile, na masahaba wengi sana. 63 saba. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kafariki akiwa na umri wa miaka 63, na Abu Bakri 63, na wengine kama kina Ali wote walikaribia humo humo katika umri wa miaka 60. Sasa Mtume sema amaru ummati ma baina 60 wa 70 wa qalilun man yajuzu dhal, ni wachache wanaopita hapo. Kwa hiyo tupige mahesabu na calculation zifanye kazi, tutizame umebakiwa na umri gani wewe uondoke katika ulimwengu. Sasa umeenda nini? Umeenda nini kwa ajili ya safari hiyo? Safari baidun wazadi layubalighani. Na safari hiyo ni safari ya mbali, na hiyo zawadi uliokuwa nayo haikutoshelezi. Wa quwwati dhaufat wal mautu yatlubuni wali baqaya dhunubi lastu a'lamuha Allahu ya'lamuha fi sirri wal alani أنا العابد الذي يغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي وعين الله تنظرني ما أمال الله حيث أمهلني ما أحسن الله حيث أمهلني وقد تماديت بالذنب ويسرني أنا العابد الذي يغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي وعين الله تنظرني يا زلة كتبت في غفلة ذهبت يا حسرة بقيت في القلب تحرقني. يي أنا كفى آمين يا مامبو تلو يزنقم زنبك والي روحو ينبتوك سيزوت يابا. Tunaona mchezo tunapoambiana jamaa kufa kufa, tunaona kufa ndo wale maiti walikuwa kishakufa, mie bado. Itakuwa kweli siku ile ambayo wewe za roho inatoka? Siku gani? Waqila marraq, siku hiyo ndipo utakapojua haya yote tunazungumza kwamba tunazungumza ya kweli. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tupendaneni na tuogope masuhulia ya kwenda kuulizwa siku ya kiyama, na tuizingatie hadithi ya watu saba watakaokuwa katika kivuli atakachokiumba Mwenyezi Mungu siku hiyo. Ai imamu adil, hata imamu wa msikiti anawezekana awe imamu mwadilifu, na kwa sababu imamu anabeba majukumu makubwa sana. Imamu jamani, Bwana Mtume anasema kullukum satahrusuna ala al-imara, watu mtakimbilia uongozi tu, mtakimbilia uimamu, watu wengi mtakimbilia kitu hicho. Lakini wasatakunu nadamatan yauma alqiyama, itakuwa majuto siku ya kiyama. Mtu atasema bora nisingekubali mwenyewe. Sisi tunaona bwana, mimi ndo natakana niwe na kuongozeni, itakuwa majuto siku ya kiyama. Umar ibn al-Khattab alizema ma qabiltu al-imarata illa kama yaqbalu al-muttar akla al-maita, sikukubali mimi kukuongozeni, nimekubali kama vile mtu ambaye amesongeka na njaa amekula mfu.
ameona kuna jogoo amekufa sijala siku tatu, hii ni halali yangu. Famani turra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi. Kwa hiyo al-imaratu mas'uliyya, al-hukmu taklif la tashrif. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu kwa haya machache tuliyozungumza katika kipindi cha baina al-maghribi wal isha, Mwenyezi Mungu atutilie taufik na yawe yameingia katika nyoyo zetu, yamepata nafasi, yametulia, na tuyatranslate kwa vitendo inshallah. Inshallah siku yoyote nyingine mtakaponialika biidhnillah, nitakuja tena kwa ajili ya kuzungumza nanyi ndugu zangu Waislam. Na niliahidi wiki iliyopita kwamba nitafika, lakini sikufika, naomba radhi kwa kuwa ilitokea dharura, na leo nimekuja kulipa ile siku ambayo ilikuwa nimeahidi. Na kwenu ninachokitaka dua, mniombee dua, sina chochote kingine cha zaidi ambacho ninakiomba kutoka kwenu, na kama nimekosea katika baadhi ya maneno au lahaja munisame sana, sio makusudio yangu. Makusudio yangu ni kukupeni nasaha na kujipa mwenyewe nasaha. Naqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum wa tubu ila Allah jami'an ayyuha almu'minun la'allakum tuflihun. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا ومعصوما ولا تدع فينا ولا معنا ولا منا ولا أحدا من أمة محمد شقيا ولا محروما. اللهم اجعلنا فيه من المقبولين ولا تجعلنا من المطرودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا همّا إلا فرجت ولا دينا إلا قضيت ولا عسيرا إلا يسرت ولا مريضا إلا شفيت ولا ميتا إلا رحمت ولا مبتلا إلا عافيت ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. نوغو إسلام كما كوايدا يتو تليانزا كمويليزا سيدنا أبو بكر الصديق كشكتكتياكي تكاوانا بريك كدوغو يا كوبومزيكا تكاينجيا كتكا bustani refu la ummati Muhammad kutafuta maua yalikuwa yanapendeza na kunukia ndani yake kwa ajili ya kubadilishana testi na dhauk ya kile tulichokuwa tukila kuanzia mwanzo wa habari za Abu Bakr. Kisha tukamaliza historia ya Abu Bakr tukaingia kwa Umar radhiallahu anhu. Tumeeleza kiwango kidogo katika historia ya Sayyiduna Umar. Sasa leo kwa mara ya pili tena na kuombeni ni kuchukueni tena, tuende tena katika bustani lile lile tupate kubadilisha chakula vile vile kama kawaida. Naogopa watu wasije wakasema la nasbira ala taamin wahid, tumechoka na chakula kimoja, hatuwezi kusubiria. Kwa hiyo tunabadilisha vyakula vya roho zetu ili tupate kuona kwamba tunashiba vizuri na tunakula chakula ambacho baadaye kinaleta faida ndani ya nyoyo zetu na katika mili yetu. Taala
Sasa njoni pamoja nami, nitakupelekeni theory, nadharia, katika mlango wa pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuhukumu watu wa motoni kwenda motoni, Allahumma la taj'alna minhu, na watu wa peponi kwenda peponi, kuna watu watapelekwa katika pepo. Hadithi hii anaipokea Adi ibn Hatim radhiyallahu anhu. Anasema bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, yuta bin nasi ila babil janna, kuna watu wataletwa mpaka wafike katika mlango wa pepo. Fayashhaduna dura aljanna, kisha watashuhudia majumba ya pepo. Wa na'ima aljanna, na wataziona furaha na neema za kule peponi. Fayatma'una bidukhuli aljanna, hapo watakuwa na tamaa, sasa hivi tumeshaoneshwa, sasa hivi tutaingia. Thumma yunada, kisha kutoke sauti ya nida, ya mwito. Mwenye kunadi hapa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ananadi, anawanadia wale walosimama katika mlango wa pepo, wakashuhudia majumba yake, wakaona uzuri wa pepo. Uyunada, watanadiwa. Fayuqalu, kutasemwa, asrifuhum anha, ebu ondoeni hao, waelekezeni upande mwingine. Pale pale watapiga bautan, warudi katika moto wa jahannam. Baada ya kuwa walikuwa na amal na matamanio na matarajio kwamba wataingia peponi, kwa kuwa tayari Mungu kisha waonesha majumba yake, kisha waonesha heri zake zinazopatikana kule. Fayuqal, wataambiwa asrifuhum anha, waondoeni, wapelekeni upande mwingine. Fayuta ila abwabin nar, waende mpaka katika milango ya moto. Fayaquluna ya rabbana, hapo watamwomba Mola, watasema ya rab, lau adkhaltana aljanna, ya rabbana, lau adkhaltana annar, bora ungetutia peponi moja kwa moja. Min duni an tuliyana, bila ya kutuonesha abwab aljinan, milango ya pepo na rehma zake. Lakana ahwanu alaina, hilo lingekuwa bora kwetu sisi na rahisi, bora usingetuleta huku ukatuonesha. Ni kama mfano wa mtu aliyokuwa na njaa kali. Njaa ile haiondoki mpaka kwa shibe, na shibe mpaka ule chakula. Sasa mtu akakuletea chakula mbele yako, unapeleka mkono kakiondoa chakula kile, akakwambia huli leo, niambie utajihisi vipi wewe uliokuwa na njaa kali? Hali yako itakuwaje wakati ule? Bora usioneshe chakula, uambie bwana kaa hivyo hivyo na njaa, hakuna chakula, au hutokula, basi uambie maneno hayo, lakini uletewe chakula. Baadaye unapeleka mkono, chakula kinaondolewa, utahisi vipi? Ndio hao watu wanapelekwa mpaka katika milango ya peponi. Baadaye Mungu anasema asrifuhum anha, waondoeni, wapelekeni sehemu nyingine. Fayakuluna ya rabbana lau adkhaltana annar, lau ungetutia motoni ya rab, biduni an turiyana annar, biduni an turiyana aljanna, bila ya kutuonesha pepo. Lakana ahwanu alaina, ingekuwa bora kwetu sisi, lakini umetusubiri, tumeiona pepo, tunakuwa na tamaa, ya rabbi ndo unatuondoa, unapeka pepo motoni. Mwenyezi Mungu atasema hakadha aradtu, hivyo ndivyo nilivyotaka mie, hilo ndio lilikuwa lengo langu. Allah anawaambia hakadha aradtu, hivyo ndivyo nilivyokuwa nataka mie. Kuna sababu yake, limadha aradta hadha ya rab, mbona ulitaka iwe hivi ya rab? Fayaqulu Allah, Mwenyezi Mungu atawajibu, atawaambia innakum kuntum idha khalautum, nyie ni watu ambao mlikuwa mkiwa kwa siri, umepata kidogo mahali uko peke yako, barastumuni bilmaasi, mulikuwa mukiyafanya mazito miongoni mwa yale madhambi, madhambi bila ya kuona haya, mukiona kwamba muko peke yenu. Wa idha laqitumun nasa, na mukiwaona watu mbele yenu, inqalabtum, munabadilisha,
munatoka katika ile maasi yenu, munafanya ria ya kuwaonesha watu. Fahakadha aratu, basi leo na mimi nimetaka kukuonesheni tu rehema zangu na pepo yangu, baadaye huko sio kwenu, kwa sababu yaqini na imani ya Kiislamu walikuwa haipo katika nyoyo zenu, mahala penu ni huko. Wanapeleka upande mwingine. Ya Rabbi, asitujalie miongoni mwa watu hao. Ndugu zangu wa Islam, leo tunataka kukumbushana, awwalu lailatin fil qabr, usiku wa mwanzo katika kaburi. Usiku wa mwanzo mtu ambaye kwamba atakuwa mgeni chini ya ardhi katika kaburi, utakuwaje usiku huo? Hebu ufikirie usiku huo, ndugu yangu Muislamu. Kaifa takunu awwalu lailatin fil qabr, itakuwaje siku itakapokuwa ndo mara yako ya mwanzo, ule usiku wa kwanza katika kaburi, hali yake na vishindo vyake. Sasa hivi hapa tunapozungumza hamna umeme, na kila mmoja analihisi joto lake, na hapa ni mahala ambapo ni maddal basar, unaona mpaka nje huko, na hewa zinapita zinapenetrate katika madirisha, lakini bado alajisamu tatasababu harra, mili inatoa jasho. Itakuwaje tutakapofukiwa chini ya ardhi siku hiyo? Kama hapa unahisi joto, jasho linakutoka, na umewekewa madirisha na milango mipana, kwa sababu kidogo tu umeme umeleta problem, hali imekuwa hukuizoea, unatamani hapa utoke upate hewa safi kule nje. Je, joto hili umelikompea na joto litakaokuwa chini ya kabri siku hiyo? Je, umeliwaza joto hilo mahali ambapo hakuna hata tundu moja inayopeleka hewa safi ndani ya kabri? Umelifikiria jambo hilo? Kiza kile ambacho umeme unakuwa umechukuliwa, umekifikiria na kiza cha kaburini? Awwalu lailatin fil qabr, usiku wa mwanzo katika kaburi. Kuna mshairi mmoja anasema, tallahi law asha alfata fi dahrihi alfan min al-awami malika amrihi mutana'iman fiha bi kulli nafisatin mutaladdidan fiha bi nu'ma asrihi لا يعتريه فيها السقم مرة كلا ولا ترد الغموم بباله ما كان كل ذلك بأن يفي بمبيت أول ليلة في قبره. على سمة الله نعب لو عاش الفتى في دهره, ليتني امت وتعيشك كأرضه تنيعيشي alfa min al-a'wam, awe amepewa miaka 1000 ndio umri wake akaishi katika dunia hii, tena miaka 1000 hiyo mutana'iman fiha bi kulli nafisatin, Mwenyezi Mungu kamfungulia milango yote ya neema, hakuna anachokihitajia min malbasin wa ma'kulin wa mashrabin wa mat'amin wa maskanin, kila kitu miongoni mwa neema za dunia anazo na umri mrefu. Mutana'iman fiha bi kulli na'imatin, akawa anaogelea katika bustani la neema aina mbalimbali, umri mrefu, neema mbalimbali anazo. Mshairi anasema basi neema hizo zote, ma kana kullu dhalika bi an yafi bi mabiti awwal laylatin fi qabrihi, haziwezi kabisa kuwa sawa na kulala usiku mmoja tu katika kabri. Atazisahau neema zote hizi, atayasahau mazuri yote haya ambayo aliishi katika dunia bila ya kuona kero lolote, usiku wa mwanzo tu katika kaburi yake atasahau kama kulikuwa na mambo hayo nyuma yake, atasahau kama kulikuwa na bustani au bwawa la neema akiogelea huku na kule. Kwa sababu ya nini? Bimabiti awwal lailatin fi qabri. Ndio maana Allah atauliza, ya ahlal janna, enyi watu wa peponi, kam ishtum fil ardi adada sinin, kwani muliishi miaka mingapi duniani? Fayaquluna ya rab labithna yawman au ba'da yawm, miaka tuloishi tunadhani labda ni siku moja au nusu siku, kwa wepesi wa mambo namna yalivyokuwa, kwa siku zinavyokwenda. Labithna yawman au ba'da yawm, ni siku moja au nusu siku ya rab? Mwenyezi Mungu anasema basi khairu matajartum, basi biashara yenu ilikuwa na faida kubwa, fi yaumin, katika siku moja au nisfu yaumin au
nusu ya siku rabihtum jannati, biashara yenu imeleta natija ya kupata pepo yangu, wa rahmati, na rehema zangu, wa ridwani, na radhi zangu, basi khaira matajartum, biashara yenu ilikuwa nzuri sana ya siku moja tu au siku. Kweli mtu siku moja au siku apate kitu ghali kama pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi anawaambia na watu wa motoni baadaye, ya ahlan nar, enyi watu wa motoni, nanyi kama ishtum fil ardi adada sinin, nanyi mmeishi muda gani katika ardhi. Wayaquluna ya rabbana labithna yawman au ba'da yawmin, na sisi pia ya rabbi tuliishi siku moja tu au baadhi ya siku moja. Fayaqulu bisa matajartum fi yawmin au ba'da yawm, na nyie ni uovu ulioje mulo uchuma katika siku moja au baadhi ya siku moja. Nari moto wangu, ghadabi hasira zangu, sakhati laana zangu, zote mmezichuma hizi kwa muda wa siku moja tu au baadhi ya siku. Bisa matajartum fi hadha alyawm, ni kibaya mno mulichokichuma katika siku hiyo. Ndugu zangu Islam, siku ya kulazwa mwanadamu chini ya ardhi akaekewa juu yake na ubao, na sio hilo tu, watu wakammiminia tani za mchanga juu yake, hapo ndipo itakapoonesha kabisa kwamba dunia tulokuwa tukiishi juu yake, laysat bidari kararina, laysat bidari kararina, dunia hii haina maana yoyote ya mtu akawa anajigamba, anakuwa na hope kwamba dunia mimi ndio kila kitu, akamsahau Mola wake Azza wa Jalla kwa sababu ya dunia, atakuta kuona kwamba amepata hasara kubwa. Kabri wa Islam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema, kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi fazuruha, zamani nilikuwa nimekuambieni msiende katika makaburi kuyazuru, lakini sasa nendeni mkayazuru makaburi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwenye kuliona kaburi tu tayari pale pale atapata umuhimu wa kubadilisha maisha yake aende katika position nyingine kwa sababu ya kuliona kaburi. Bwana Mtume kafundisha, ukifika kaburini ufanye nini? Assalamu alaikum ya ahla alqubur, amani iwe juu yenu enyi watu wa makaburi haya, astaghfirullaha li wa lakum, na kuombeeni msamaha mimi na yeye nafsi yangu na nyie vile vile. Kwa sababu gani? Nyie mmeshatangulia, antum salafuna, nyie mko mbele yetu mshakwenda, wa nahnu fi ithrikum, nahnu fi atharikum, na sisi tunakufuateni nyuma yenu, kesho tutakuja sisi, nyie mshatangulia, sisi tuko nyuma yenu. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib siku moja alipita katika makaburi, akasimama akatoa salamu akaomba na dua, baadaye akasema, ya ahla alqubur, enyi watu wa makaburi haya, amwalukum warathuha ghayrukum, mali zenu mlizoziacha wameshazirithi watu wengine, diyarukum sakanuha ghayrukum, majumba yenu mliyoyajenga wanaishi humo watu wengine, azwajukum na wake zenu mliowaacha, tazawajna ba'dakum, wameolewa na watu wengine. Si haya ndio mambo muhimu katika ulimwengu? Si haya ndio mambo mazito katika ulimwengu? Mali, wake na majumba. Sasa mmeondoka, mmeacha katika mgongo wa ardhi. Kwa hiyo watu wamerithi, wengine wakaoa, na kila mmoja ameshaondoka katika dunia kaacha vitu hivi. Kwa hiyo Ali anawaambia, hadha huwa alkhabaru alladhi indana, hizi ninazokuleteni huko ndio habari tulizokuwa nazo hapa. Kama alkhabaru alladhi indakum, nyie huko kaburini mna habari gani? Mmoja katika masahaba akamuuliza Ali, atukhatibu almauta, ya Ali, unazungumza na watu wameshakufa zamani, watakujibu nini? Unatarajia wakuambie nini? Wewe ushawaambia habari za duniani inatosha, lakini wao watakujibu nini? Ali akasema, wallahi ma anta bimusmi'in, wewe si mwenye kuwasikilizisha, na unavyosikia wewe huna power ya kusikia kama wao wanavyosikia.
Ndiyo maana mtume alikuwa akizungumza nao kama mfano watu waliokuwa hai, kwa sababu kule kuna powerful life kuliko hii tunayoishi sisi katika dunia. Pale kila kitu kinabadilika, kila kitu kinakuwa powerful. Hiki tulichokuwa nacho hapa duniani ni kidogo sana. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema waja'at sakratul maut bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid, baada ya sakratul maut nafuatia nini? Mwenyezi Mungu akasema mwisho mwisho wa aya zake, fa basaruka liyawma hadid, jicho lako leo ni kali kwa kuona. Sasa wakati ulipokuwa hai halikuwa kali hivyo kwa kuona, lakini umeshakufa unaambiwa jicho lako lilivyokuwa na nguvu. Hakuna mfano wa maisha yoyote uloishi likawa jicho lina nguvu kama mfano wa baada ya kifo chako. Sayyidina Ali anawaambia mali zenu zimerithiwa na watu wengine, majumba yenu wanaishi watu wengine, na wake zenu wameshaolewa. Ulikuwa ukitoka ukienda markiti unamtilia na kufuli asitoke kwa wivu mkubwa, unasema mke wangu sitaki kukuona ukitoa guu katika nyumba hii. Kila kitu unamfanyia wewe, akipita mtu tu akimwamkia tu tayari umeshapigana vita vikuu kwa ajili yake. Leo umemwacha huku kaolelewa mbali, wengine wanafua, na wengine ukisho siku ya kufa wanauliza kabisa, kaacha mke huyu, kaacha mke, kaacha wangapi? Basi mimi namtaka yule mdogo mdogo kidogo. Watu wameshaanza kupiga kampeni ya kutaka kumfuata mkeo wapate kumuoa. Wewe umeshatangulia na amali yako. Waislamu, hili lazima tulikumbuke kabla ya kuondoka katika ulimwengu, na tuchukue rasilimali ya kwenda kututetea mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na tuchukue mambo yatakao kutufaa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib anayaona haya na anataka kutupa sisi mawaidha kwamba kila mlichokuwa nacho katika mikono yenu mtakiacha hapa ulimwenguni na mtaondoka nyie peke yenu, hakuna atakayefuata nyuma yenu. Mtume anasema ni vitu vitatu tu vinavyomfuata maiti, yatba'u almayyita thalathatun, vinamfuata maiti vitu vitatu au mambo matatu. Mambo gani hayo? Maluhu, mali yake inamfuata. Wa ahluhu, na watoto wake, wake zake, jamaa zake wanamfuata. Wa amaluhu, na amali yake vile vile inamfuata. Pale akishakufa tu watoto wanamfuata, mali inamfuata, na amali inamfuata. Anakuwa anakwenda, vitu hivi viko nyuma yake katika ulimwengu. Lakini je, vitaingia katika kabri pamoja naye vitu vitatu vyote hivi? Aingie katika kabri watoto wake wakiwa kulia kwake, mali zake zikiwa mbele yake, mke wake akiwa upande wake wa kulia, je vitu hivi vyote ataandamana navyo bwana huyu? Bwana Mtume anasema la, fayarji uthnani wayabqa wahidu, vitu viwili vitarudi nyumbani. Pale mlangoni mwa kaburi vitamwambia Bwana Mungu anasema, walaqad jitumuna saumu hija sadaqa, na mengineyo mengi ambayo mja huyu kayafanya ndiyo yatakayobakia pale. Akija malaika upande huu, sala inasimama, inawambia wala usimsumbue huyu. Akija mwingine huku, zaka inasimama na hija inasimama. Alhasili anakuwa mudallal wa muhatun bi a'mali salihat, kishazungukwa na matendo mema yote, mtu huyu kapumzika katika raudhatun min riyadhi aljanna. Lakini hakufanya kitu huyu, mola wake ilikuwa ni pesa. Akiona shilingi anaiambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Leo shilingi ile anazikwa haivuki hata katika mlango wa kaburi, inaachwa majumbani,